na akaidhihirishia Tanzania na dunia kwamba mwelekeo wake ni mwelekeo salama. Pia nimpongeze sana kakangu, ndugu yangu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa jinsi alivyowageuza kichwa chini miguu wapinzani wake kule Zanzibar na akatudhihirishia kwamba yeye ni nguli na ni jabali na hakika ni daktari si tu wa watu lakini daktari wa siasa pia. Asante sana Mheshimiwa Mwinyi. Na kwa sababu hiyo niseme maneno machache ambayo waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Sir Winston Churchill aliwahi kusema. Alisema kwamba if you have a destiny and you stop everywhere throwing stones to the dogs barking at you, you won't arrive to your destiny. Maana yake ni hii, kwa wagogo labda hawatanielewa nifafanue. Ukiwa unasafiri halafu kama unasimama kila mahali kumtupia mawe kila mbwa anayebweka, hutafika safari yako. Mheshimiwa Rais, wacha mbwa wabweke, tuendelee na safari yetu ya kutimiza ilani ya kurasa 303. Waziri Mkuu Winston Churchill alisema, let them back for their enjoyment but keep your cause. Maana yake kwamba waache wabweke kwa raha zao lakini wewe kaza mwendo. Lakini pia kwa projection hii ya hotuba yako Mheshimiwa Rais, ni muhimu niseme nikiri wazi kwamba hakuna beberu atakaye kupenda kwa projection hii uliyoipanga kwa nchi yetu. You have just made a blueprint katika nchi yetu. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu kuweza kujitegemea kufinance uchaguzi wake na kuzuia fedha inayotoka nje inayotupa masharti ya mambo ya kufuata kinyume na tamaduni zetu za Kiafrika. Mheshimiwa Rais is a blueprint not only for Africa but for the whole world as well. Umefanya jambo ambalo dunia yote imestaajabu na mabeberu wote umewaacha midomo wazi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Umeongea mambo ya ajabu katika hotuba yako. Wakati unazungumza uliposema kwamba utaruhusu maduka yafunguliwe na dawa za kienyeji zianze kuuzwa, Mheshimiwa Nape hapo akana nikonyeza na niambia inawezekana na nyungo za kuluka za wachawi zitaanza kuuzwa. Nikamwambia hapana. Mheshimiwa Rais, nikwambie wewe ni Mwafrika. Umetufanya sisi wa Afrika dunia yote tusione aibu kusema rais wetu ni John Pombe Magufuli. Wakati Mheshimiwa Spika anawakaribisha wageni jana hapa, alipowakaribisha wageni wa Mheshimiwa Mpina akasema kwamba anajua wasukuma wa shamba, kwa hiyo angalieni msigongwe magari. Lakini sasa Mheshimiwa Spika, nikakumbuka ule semi wa Mwalimu miaka ya 78 alipokuwa anasisitiza watu wapanue mashamba. Alipofika hapa Dodoma akawaambia wagogo panueni mashamba, wakashindwa kumwelewa. Baada ya kupanua mashamba wakapanua masikio.